Okay, karibuni tena kwenye video iliyopita. Tuliangalia mishono mbalimbali, na hii ni video yetu ya pili. Tutaendelea na mwendelezo wa kuangalia mishono mipya ya vitenge kwa kina mama, wadada na watoto. Ni mishono mizuri sana kwa lakini niwakumbushe tu, video zetu hatutozipeleka haraka haraka ili uone vizuri mishono ilivyo, kwa hilo mtatusamehe, ila niwakumbushe tu msisahau kusubscribe ili kuendelea kutupa sapoti. Asanteni sana.